Usaliti. Nalia kwa sababu ya mapenzi. Mimi nalia kwa sababu ya Maria. Nalia kwa sababu ndio mwanamke pekee ambaye mimi alinivumilia na nilikuwa nahisi nitakuwa naye katika maisha yangu. Mikasa ya ndoa. Kwa nini niingie kwenye ndoa ambayo sina malengo nayo? Mimi nilikuwa na enjoy, sipendi. Nataka niwaone wanalia. Safari kila Jumamosi saa 3 kamili usiku on Clouds Plus.